nayo ikachorwa katika kibao cha moyo na katika madhabahu. Dhambi zangu ziliandikwa kwa kalamu ya chuma na kwa ncha ya almasi, nayo ikachorwa katika kibao cha moyo na katika madhabahu. Hakuna angeweza kulipa deni langu, jambo hili ni zito likanyamazisha mbinguni. Nani abebe gharama ya mwanadamu? Hakuna angeweza kulipa deni langu, jambo hili ni zito likanyamazisha mbinguni. Nani abebe gharama ya mwanadamu? Siniruhusu nikomoe mwanadamu aliyepotea na kuzama dhambini kabisa. Kufa kufufuka kwa Yesu ni ushindi mkuu. Mara tatu mwana wa Mungu alienda kwa baba yake na kusiniruhusu nikomoe shindiku. Hakuna angeweza kulipa deni langu, jambo hili ni zito likanyamazisha mbinguni. Nani abebe gharama ya mwanadamu? Hakuna angeweza kulipa deni langu, jambo hili tolika nyamazisha mbinguni. Nani abebe gharama ya mwanadamu? Hakuna angeweza kulipa deni langu, jambo hili ni zito likanyamazisha mbinguni. Nani abebe gharama ya mwanadamu? Angeweza kulipa deni langu, jambo hili ni zito likanyamazisha mbinguni. Nani abebe gharama ya mwanadamu? Hakuna angeweza kulipa deni langu, jambo hili ni zito likanyamazisha mbinguni. Nani abebe gharama ya mwanadamu? Hakuna angeweza kulipa deni langu, jambo hili ni zito likanyamazisha mbinguni. Yesu alibeba gharama ya dhambi zangu. Hakuna angeweza zito likanyamazisha mbinguni. Yesu alibeba gharama.